Hey madam sasa. Nimepatia njia. Ninaisha kwenda Kiadutu. Unaenda Kiadutu? Hey. Fanya aje. Hey. Chukua hii barabara straight. Nichukue tena. Peka tini. Kwani nakwambia ushukue je upeleka wapi? Wacha ujiga. Utaenda upatage vyao mahali. Sasa hiyo ndo nini? Wewe wacha acha kujifanya. Kuna side ya right na left. Sasa side ya left je utapanda place kuna hadha. Sasa hiyo ndo nini? Wewe wacha. Kwani mkiwa nao mlikuwa mnapigwa na nini mkiwa ushi? Mlikuwa mnapigwa na nini wewe? Wacha kujifanya wewe. Ukipata sasa hiyo hadha wenda na hiyo just right venye iko. Utaenda upata place kuna dogu ha sasa. Ai madam ndo nini hiyo? Wewe acha kujifanya. Kwani mkiwa nao mlikuwa mnashaka na nini? Si mlikuwa mnacheza na dogu. Acha kujifanya wewe. Ukipata hizo dogu sasa enda straight. Straight. Venye umeangalia hivyo utapata shaba iko na maigoya na iko na miheheje. Sasa huko kwa miheheje ndiko huko kunaitwa Kiadutu. Eh hey, huko ndo wapi? Wewe acha kujifanya. Kwani nini mkuu wa dogo mko mmeji? Acha hapana. Sasa leta kitu kidogo. Hata nini? Ile smoke ibu. Leta 50 bucks. Pogole. Hakuna. Manje zina liwashanisha hapa aje. Hakuna.